Changamoto ilikuwepo, tunaweza tukafungiwa maji, lakini maji tusipate. Kuna baadhi ya maeneo pale kwa shangazi, zile tizi zimewekwa, lakini kuna baadhi ya sehemu zingine hazijawekwa. Sasa katika zile sehemu ambazo hazijawekwa, tunaambiwa tu tuangalie sio tutoe kitu gani. Sasa hapo kuna mambo yanafichikana pale. Sasa hatuelewi ni nini kinachoendelea. Na sisi tunahitaji maji. Changamoto ni kusomewa bili ya maji kwa wakati. Tangia nilipe mwezi wa pili mpaka leo sijasomewa, na sasa ndio hata kitu kimefuata huko. Na pili, saa nyingine bili inakuja kubwa zaidi ambao ya matumizi. Unaletewa bili 100,000 na umetumia kwa mwezi mmoja, inashinda. Swala la bili, kama tulivyosema hapo awali, tunasema kwamba mwananchi yoyote kupata bili ni haki ya mteja, na kupewa bili ni haki ya mamlaka kumpatia mteja bili hile. Unapokuwa una matumizi ya maji, ni waombe, mnapoona mwezi umepita hujapata, ofisi zetu na zile namba nilizowapatia mnaweza mkapiga, na ili uweze kufikiwa na wasomaji wetu. Katika kipindi hichi ambapo unafungiwa maji, unaweza ukashangaa leo umechukua msomaji amepita lile eneo, katika eneo jingine anavyoendelea ndipo pale anapokuta tayari alishapita, kwa unategemea katika mwezi unaofuata. Kwa katika usomaji mita tunaomba tuweke ushirikiano, na tunaamini tuna wateja zaidi ya 10,000 na wengi wetu tunaweza kuwafikia, na wengi wameshakuwa mashahidi kwenye kufikiwa katika kusomewa adira. Mheshimiwa mbunge, kwanza mimi binafsi nikukaribishe kufika katika kata yetu ya Muria, lakini leo umepita ukaona ni jinsi gani uweze kutembelea kwenye ofisi ya mamlaka yetu kata yetu ya Muria. Ofisi iko kata ya Muria, lakini majuzi ulifanya mkutano na mlimbondeni pale na ni mtoa mashariki. Walikuwa wanalalamika kwamba inachukua muda kutopewa huduma ya maji, lakini wewe uliomba mwenyewe ukasema hakikisheni ndani ya wiki moja wa mwananchi akisha alipia aweze kupata huduma ya maji, kwa sababu mwananchi anatakiwa apate huduma. Na kweli baada ya kufanya siku hiyo na leo tuko hapa kwa ajili ya zoezi hilo, wananchi wanaendelea kupewa, na hii imekuwa ni desturi yako kuwa unafuatilia changamoto za wananchi. Kwa hiyo mimi binafsi nikukaribishe sana. Najua changamoto ya maji ilikuwa Arusha, hususani Muria ilikuwa ni changamoto kwa sababu ni makazi mapya, lakini ukweli wa Mwenyezi Mungu umepambana, tumeweza kupata tenki la lita 2,000,000 pale, na pia tukapata ofisi katika kata yetu ya Muria ya kanda. Ungekuta watu tusaidie wanaendelea huko kwenda mjini kati, lakini leo hii wanapata vifaa hapa wanaenda kuingia maji katika eneo letu. Tunafahamu changamoto ya maji ni kubwa sana, lakini serikali yetu imeshaanza kutengeneza taratibu kuhakikisha kwamba changamoto ya maji inaondoka. Kitu cha kwanza kwenye kata ya Muriet hatukuwa hata na tanki la maji. Safari hii limejengwa tanki maalum kwa ajili ya watu wa Muriet la lita 2,000,000. Maji yanatoka alikotoka yanakuja kwenye tanki letu pa Muriet, afsa yanasambazwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Tuna maeneo mengi ambayo yalikuwa hayana mabomba. Tumeona leo mabomba yanafukiwa na kusambazwa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo siku za nyuma ni kweli changamoto ilikuwa kubwa. Lakini tuwe wa kweli, jitihada ambazo zinafanywa na serikali jitihada kubwa sana. Tumeona mwanga ambao siku za nyuma hatukuona. Zile changamoto zinazosemwa za kuchelewa kusoma bili za maji, changamoto kama za bili kubwa za maji, changamoto kama za vishoka wale kuja kutaka fedha tofauti na maelekezo ya serikali, ni changamoto ambazo lazima kia mnavozigundua mtuambie, ili tushirikiane wenzetu wa serikali kuweza kutafuta majawabu. Lakini kwa ujumla wake tunaona kazi inafanyika kwa kiwango kikubwa. Ni kweli changamoto bado zipo. Mimi ombi langu sisi kama wananchi tuendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira, ambayo kwa kweli kwa sasa hivi wanafanya kazi kubwa na wanafanya kazi nzuri. Sema mji wetu wa Muriet na wenyewe umekuwa kwa haraka sana, idadi ya watu imekuwa ni kubwa, makazi yameongezeka kwa haraka, kwa na wao pia wanazidiwa kupeleka huduma kwa wakati kila mahali. Lakini tukiwapa ushirikiano, na kama kuna changamoto tukizisema kwa uwazi, na ningeomba hapa msimamizi wa kanda hii ya Muriet angeomba pia namba zake za simu, ili utakapata changamoto huko uliko, kama kuna kishoka amekufuata anataka umpe fedha ndio mfungie akufungie maji, unampigia kiongozi wao moja kwa moja, yeye atazungumza nao kama atafuta polisi atafuta nani, na mwisho wa siku hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa mimi niwaombe tuendelee kuwa watulivu, tutoe ushirikiano kwa wenzetu hawa mamlaka ya maji ya AUSA, lakini kama kuna changamoto tusisite kuzisema. Na mimi nikiwa mwakilishi wenu kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa mtaa na wenyeviti wote wa mitaa, tutajitahidi mara kwa mara kupita kwenye maeneo mbalimbali kuangalia namna ambavyo huduma zinakwenda.